Your Excellency, hawa watu wote hapa ni nyumbani, and niwauliza hapa mchana wamesema tupige laini sisi wote behind you. With utmost conviction na sisi wote, kwa niaba yangu mimi, viongozi wa hapa, all professionals who are here, those who are not here, sisi wote, we will queue behind our mzee here. Na safari tutakuwa pamoja. Sasa sisi tutakuwa na baba na mother. Tuaiwana nire? Kole reige gente kemo. Ngete enu ufueta keka. Abanto wa minto. Abana ba minto. Intuna bantaba ya na inda abanto wa nyama yanko ba kerambu ya mwono mwaro kiri ya masikaniga. Eke lo toko kwa na chikura na boto kwenta kutuwaro bostarabu no mwaro kiriga. Toko tekera na tuenzi pi. Eko chako kajita rikijito na chekina. Eke gara wana abonsi ba kubo chikura na ba minto. Itoba isa kwa korese kia ze chikura to chikuata na chingoma. Ebi ntomu na biribia wete usongo yoronu ebi ubo soku. Ntoba sawa kora mintobiria. Tuwa iwana nire. Tobuga tiyo morembe. Tokole mintobia masikani. Nto ike tocho raba la iba ito. Tuwa iwana nire. Dabari bako li kichikura. Mwenzi ipina ba minto. Ntoba anchete. Na hende tuta ketomo to kuwa nire buhuya. Abana abana wangina. Abana baga kabao chako na chekina. Hoyo omora aigwe gentara aigwe. Tuwe ntobe kera ingi magaya eto mokonye. Tuwa anchira nire. Wono ta ito kubate viga. Former Vice President. Endu Wiane, Kalonzo Musyoka, mimi nataka kuambia hivi watu wetu, tukiwa hapa na wao viongozi. Unajua kuna sambli mbili, Kenya hii nyinyi mnaona mahali dunia iko. Kuna viongozi wale wa kuaminika hapa, wako na historia, mimi nataka kukaa na hawa wazee na huyu mama. Tumekubaliana? Sababu, wasewa nemo taetenge ende sichi barimo jirijini. Aba anto wali na maoji. Mwajire nto wakende sobo choni wolia. Mweshimu wa former Vice President Kalonzo Musyoka na kualika tafadhali usungumuze. Wale aspirante wa